ni the same na Stato, lakini mazee hiyo experience yangu Stato iko kwanga poa mazee. Alafu yes, kwingine yeah. Msali alinitolea gun mazee Texas. Yeah. Msali ali msali kwa nakimbia kwa duka kununua bunduki. Ushaona msana kimbia ni kama anakimbia toy. Mazee msali kwa nakimbia kununua bunduki. Juu yako. Na ametu join. Wacha Maina tuambie kwa nini anasema tuko anti-American. Sema Maina. Hey, Maina, unataka ni stop issue kwa nini hiyo? Unataka ah oh shit, hata nimemtoa. Anataka ni stop issue jo kwa point of entry Buddha jo. Ha, unataka ni stop issue. Mbona umetuma ni join bana na hata niko mboka na niko na homa hata nikamwacha ni join juu nimeona nikaa umeni misunderstand. Yeah, yeah. Juu point yangu inakuwa kila saa unakuwa ngatu negative. Hujaiona positive mazuri na kasa hii nimekuambia electronics zako zote za Stato. Yeah. So like but anyway ni point yako but Maina kitu fani ni kuna venye mtu usifu state sana cho. Mimi usifu state mpaka kuna mse sasa I think it will depend na mtu ananisikiza. Kuna wasa uniambiaga mwafu na sifu state sana unataka kuishia huko kwa sababu nataka nisema that's the land of like the land of possibilities, that there are million possibilities for you. Where in Kenya, if there are million possibilities for you in Kenya, Buddha Johnny Kobole, it's five. Like you have five shots. You don't take any of the five shots, you're fucked. But sasa, niko nasema the same way kuna a million, pia kuna ile side, that ugly underbelly states. Ile, if such a small thing can turn into this ugly thing that you are there, like Buddha Johnny. Niko na nili cross barabara place mbaya jaywalking, now I have a criminal record. You see, like such things. I'm not a criminal. Yeah, yes, I crossed the road at the wrong place, but am I actually a criminal? No. You understand? You know, for sure. Yeah, I understand when you nasema lakini pana jama hapo bado sijui nani nilikuwa tu nikiwasikiza siko nikiwatch but yeah. For sure pana jama hapa ame explain poa sana amesema yes, kuna opportunities na pia kuna bado unajua kila kitu yenye ina merit bado ina disadvantage zake. Yeah, ni mato alikuwa anapatia nayo. Mato. Mm. Yeah, for sure hapa opportunities nazo ziko kabisa, yeah. Kabisa. Unaweza chase dream yako, unaweza ipata juu nika compare kasa hii life yangu hapa na venye nilikuwa home. Ni tofauti sana. Kenya ilikuwa tough work. Hey. Yeah, kabisa si unajua ba tunajua hapa napo life in ime change tofauti na venye ilikuwa so yeah. Of which siezi kasema ati ni kubaya hivyo juu mimi imenipa opportunity flani yenye singepata home. Maina, Colin isikiza vizuri, ungesikia nikiambia wase pia Ikonini podcast ingekuwa hii level without US. Wacheki. Yeah, like US, wacha nikuambie. The first name that comes to mind ni Chris Mogo. Kuna Chris Mogo US, Okeno Moranga US. Wacheki, like kuna ase wale walikuwa na hatuko tunaamini like Buddha jo hii show umerusha 10k yaje Buddha na hii. Yote ilikuwa before that to monetize to so na understand US. Like hata saizi kuna kugana dem, ule dem sweeter gana nile. Anonymous from Kisi. Anonymous. Like, we can have... Yes. So yeah. I know, but hey, waka, yeah, you go Canada, yeah. But still, I know the power of America. Understand? Yeah. Like at a pod, I don't think in kwa hii level, kasi nyinyi, like Kenyans in America. Kenyans in Kenya, jom si jam na mimi, but you of course, tuko tag rock pamoja, so na understand. Like, si expect mse, wa Kenya, akwe tu pali ya mechila, miyamua, like, hey, Buddha jo kunyweni, understand? Yeah. So, kuna hiyo level najua, like, hata siku za kwanza tukigo live, waseka kina Nubian King. Understand, like, I know the power of America, but still, njaku wapa nikiambia Maina, like, Buddha jo cross baro place poa jo, to see, nisikam US, ni, hey, Maina yuko abi hini, but Maina yuko na kunguru ya US, siya tijua liiba, but ju ali cross baro place mba. You know, shidamu haf na hiyo country, the fact that it's, like, you can make such a bullshit mistake that has nothing, you're not a criminal, but you're treated like a criminal. Ama ataka yu, mechiki vile wase ukanyagwa states, unapataka karau, ama kwekelea ni kwa shingo, alafu kimove na kuambia don't move. Kwa like, Buddha,
How am I not supposed to move? But Mwaf sasa hapo, hapo sasa ujue pia Kenyan tofauti juu naona ile tocha yenye bado yenye makarao yenye upitishia watu na isipokuwa ni venye sasa hapa state ni venye ati zinakuwa documented na everything. Yeah. Mimi nikakwambia vitu zenye nimefikia na makarao wa home bado. Hata labda ni wasi kuliko hapa. Yeah, najua. Ni wasi kuliko hapa state juu. Juu hapa kidogo tu nikaweza tu kumrecord kidogo hivi ama niende nitishe hiyo tape yake atanilipa. Unalipa. Yeah, but nakwambia mimi nimepigwa kibare mingi sana hapo kaamua hapo OCS anakupiga kibare unaangalia unaona damn. Wewe wenyewe tu ni sawa. Ni wenye sina hapo sina kitu naweza fanya. Yeah. But so I think mtu kama sheriff akudhulumu tu kidogo hivi hata hezi jaribu. Jukasa yeta yeah. Officer tu akanistopisha, mimi naweza mwambia sitaki kuongea na wewe ni pia mkubwa wako. Hebu niambie ufanye hivyo ati sanse moja kaa ngure. Always my love to you. Ndio nakwambia, anapiga risasi ya kichwa. Yes, ndio maana kila track sema ni. I think sisi kimoja ile tuwezi nini. Hata nikienjoy states, I think we expect this country that has all these opportunities and all this whatever to expect pia ikuwe less nini to people who are not criminals. You understand? Like, kuna sisi criminals, alafu kuna criminals. But still, hiyo ndashinda nikikwambia jo, states ndio imefanya iko nini kakuwa iko nini. Like, nime end up nikijua wase wengi, who are even Kenyans, but I've known them through states. Akina, tungejua na mobe, wapi. Acheki nani tena kuna hata nimerecord na wase walikuwa nao Seko Natal. Kama mseka Natal tume hang out na yeye mpaka na wife wake unacheki and that's because of states like states has that na Mr. UK usijam but states waga ina hata tukiangalia statistics zetu za iko nini number 1 inakuaga unajua Kenya number 2 ni states alafu huku chini ni unapata UK alafu akina Dubai zina hang on so we know how important states is. And but ile tu ni ile kuambia msee unajua kuna msee maybe ana watch ule anafikiria everything is rosy acha tafika pale ile wakuele story rapture alipatia na kuna msee alitoka Madhare akaishia states akastopishwa na karao akatoa dollars anaenda kupatiana na wao wase mimi nakwambia nimeona mtu amehongana na sahi yako jela venye tunaongea hapa tu mimi niko Texas barabara inaitwa 75 hapa jamaa anaitishwa ID anatoa ID akiwa ameshikanisha na mbao hapo $20 anamwambia that's for your tea utaenda so yeah hiyo jamaa sahi tunaongea sahi yako jela sahi na sahi yako kitu mwaka wa 4 jela sahi venye tunaongea so obril yenye Kenya straight ama kutoka hapo lazima ataenda hapo atadeportiwa hata kwa citizen au revoke. Sangesema hiyo that's so it's a good story tuna need kushare hapa so budo una notice kwa nini tunashare hizi story ndio msana kama kesho alikuwa na plan kubribeana ajue jo buda pale asifanye naelewa ni venye umeona nikaa nimekuingilia sana si ati nimekuingilia hapana ile tu ilikuwa tu discussion understand. Mimi niko niko background acha ni drop juu niko job. Poa. Iza kwa hiyo msejo. Damn. That's painful. Yeah. Basi sawa, niko nyuma. Wazi. Okay. Can I add something? Yeah. Niko nataka kusema US is very good when it comes to making money. Yeah. You know, America is the only country in the whole world. Please, guys, go do your research. It's the only country in the whole world that became a company before becoming a Soviet nation. That's why it's called corporate America. You know, in a revolving to spend dough. So, uku when you mesema ye jaywalk and all that, we decide unataka kuwa side gani. Yeah. You want to be make your money, or do you want to be an asshole and face the slavery system slash
the prison system. That's the only thing. Yeah, kula nasema kwa ukifika unakuwa tu kama white boy unatembea just. What a sharia. Freedom is nini. That's the only thing mu feel pain nikiwa chiki nao our black American brothers, because mu feel like if there could be an exchange program ile wa kuje huku, notice how sweet freedom is. Like you're already in a country full of so many opportunities. Just try and be free. Yeah. Just stay free. Sindio? So walk away from fights, be called a bitch, hang out with the nerds, because the nerds will keep you free and rich, you know. Yeah. But kule, like, no kid wants to be a scientist. Like, every kid wants to be a rapper, basketball player, American football, all that. Like, entertainment, you may put so much power that mseka ogato akishi hapo akwenda huko tu afataka science talk hapa ni science. No, but what is it, kitu controversial mwaf, very controversial about black America, okay? They act like that kwa sababu hawa walikuwa kabla hiyo America ikuwa America walikuwa hapo, so because of that's what was done to them, wanaona there's no way you can push me around na sisi tulijenga hii nchi. Tunaonanga kama again something controversial. Ah, ni kama wa jacka on steroids. It's like they're not going to take hiyo ndio attitude yao, like mulitufanyia hivi tukajenga hii nchi alafu mnatufanyia hivi again, ndio wana push back. Again, it's controversial. Sitaki wani, don't come for me black Americans. Even though nimeongea Kiswahili amuelewi. Yeah. I'm just saying it's just like that, but what you're saying is absolutely true. Wakiwa smart, watulie, watengeneze power, alafu wabadilishe system. Unacheki? Yeah. Na system itaibadilisha through kuacha hiyo thug attitude. Your attitude that you can never take disrespect. I'll never understand your attitude. You are like... Lakini mbadani, hiyo system itaibadilisha. System I don't think is abadilisha, but unajua, wewe mwenyewe unajibadilisha. Like, sikiza Nubian King. Misa hizi nikikamu nikanyage kiatu yako, utakuwa ready kuenda jela. Unaona huyo kwa tayari, sindio? Lakini unachiki, out of like 10 Americans, I'm sure kuna 2 that are ready to go to jail, sindio? Yeah. Ama? Yeah. If I step on the white shoes. Wona sema tu, utakuwa na kama 7. Wenye wako ready kuenda. Aki ya Mungu, unajua muna sema ati yawa blacks, ata wazungu pia. Yeah. Kuna wenye wako ready. Ni kama ini system yao yenye design wenye wali nini. I kinda get, labda ni kwa sababu ile civil war yao yenye walikuwa. So kila msee hapa hivi ni kama kujidefend na nini na kila kitu hivyo. So yani you better respect me. Unacheki hata hizi vitu za magun na au kukua nayo kila mahali. Ni kwa sababu hiyo civil war. Kwa sababu civil war walikuwa napigana wenyewe kwa wenyewe. Wasewa huko hivi wanakuja kupigana na wasewa huko. Unaona? So ikaunda ile culture ya unajua ni aje, hata nikiwa hapa hivi kwa inchi bro, lazima ni jiprotect kwa sababu siwezi jua hata enemy wangu wateza kuwa ni Muamerika mwenyewe. Ni venye sahi inakuja sasa inatumika ni aje, we muafu kikuja ukipita mimi tu ni feel, manzi huyu msi ateza kuwa gondi na mupiga. Unaona? So hapo, wacha sana niwaambie Mato na nani na Nubian, mimi nikikuja state ki hang out na moja yenu tuende an African club. Ndio hiyo. Because see mtu shindwa. Mtu amekanya kusomsana atakanyaga by accident. Like ile country lazima kuwe so. Alafu mimi unajua muisikiaga like even kwa rap songs. Unasikia some damn shit kwa like damn like it sounds really good in rhyme. Just swallow your pride and swallow your ego. But you know there they don't do that. Unajua mimi ukikanyaga kiatu yangu, of course nitakatika kidogo juu imekanya, lakini siko ready kwenda jela. Siko ready. Siko ready anything na like kanyango na kiatu imetembea street yake. Yeah, you see. Ni sad sana. Yeah. People have a different experience. The way you grow up in Kenya for instance, and the one who grows up in America, the way they integrate with their culture is a bit different. So for some people, it makes sense for them to be in a war zone, complete violence and all that. It won't make sense for you that why should I get in trouble for a thing that it's not even worth it. But about the American thing is that the American society is so polarized that whenever discussing American topics,
like you have to create this set of equilibrium that is beyond measure. Mm-hmm. So, for instance, if you do a commentary about America, you have to figure out how to balance. Otherwise, these guys are going to come for you down the comment section and like this. Yeah, najua. That's why tunatumia lugha yao. Tunatumia lugha yetu. It's quiet. Yeah. Like, the only one is a snitch. Hapa ni Josh na Mumas. Because I'm going to join Saizi. So, I'm going to snitch juu yetu. Lakini, tunatumia lugha. Real quick, I have a question for somebody. I've been to Montreal and Vancouver, Canada. I really wanna. What's the name of the dude with the red shirt? Ogato. From Canada. Ogato. So, what's your experience being a black Canadian? Because Montreal is one of my favorite cities. But every time niko Montreal, na patanga, just thumbs up from everybody. What's your experience of a black person in Canada? I think nita compare experience yangu as a black man here and a black man in America. Maze, the first time I think landing huko nilikuwa nime visit state for a couple of times and nilikuwa nime have okay experiences, siko nime have a bad experience. Lakini hapa nili have like a wow experience. Maze, msali nifungulia mlango akashikilia mlango mpaka nikapita. Mimi nikafikiria msali nifungulia kwa sababu sijui ana maybe sifungui mlango, lakini kala ni culture yao wasi. Nikafenda wase ni kama wako kind, wana ni kama wase wako walk. Of course, ukienda ma place zenye ziko kwenda remote kidogo na experience wase wabaya. Lakini fast forward, mazee nikaishienda zero time flani, alafu gari yangu ika happen kuzimika, like battery yangu ilikuwa na shida. So, nilikuwa nahitaji msaada nisaidie kujumpstart. So, nikasimama hapo nje na majumpers mazee. Huu mse flani akakama hapo mzungu na gari yake. So, hapa Canada ni kitu ya kawaida. Unajua unaenda tu unasimama, msana kusaidia juu, wase ni friendly. Mazani nilizo msee, unaweza nisaidia kujumpstart? Msa alisema no. Mazani ni kama alikuwa na brother yake hapo hivyo ama sijui ni besti yake tu. Hadi besti yake, mazani si umsaidia? Akasema no. Sitaki kumsaidia. Alafu akaishia mazaka ni achapo. Alafu nikamshow sasa hapo malumeka gari yako toa. Ndiyo mse mwingine basi apaka hapa nisaidia. Msa kwa mazaka toa hapo hivyo. Mazio ndio siku nilisikianga vibaya. I think hiyo ilikuwa experience yangu ya kwanza ya racism. Of course nimekuwa na couple others, lakini yeah. I think hiyo ilikuwa mbaya. So na feel ni kama hapa viewers say ni more welcoming, na maybe ni kwa sababu kuna a lot of diversity in terms of cultures ziko hapa. Kuna like wasee kutoka Philippines, kutoka India, kutoka China nini. Lakini I think ni the same na Stato. Lakini mazee hiyo experience yangu Stato ikukuanga poa mazee. Alafu yes. Yes, kwingine yeah. Msali alinitolea gun mazee Texas. Yeah. Msali msali kwa nakimbia kwa duka kununua bunduki. Ushaona msana kimbia ni kama anakimbia toy. Mazee msali kwa nakimbia kununua bunduki. Juu yako? Sio juu yangu. I think alikuwa anunua for some other reason. Sasa mazee amekuja akakuja akapata so the thing ni nilikuwa nimeingia kwa hiyo duka nikacheki hiyo gun ilikuwa inakaa supu, you know, kivyake tu. Anyway, sasa nilikuwa nimepark place yenyewe haizingia kwa gari yake before nifunge mlango. Mazee siku nikaa nilikuwa hapo, unajua nime relax nimefungua mlango polepole mazee. Msali nitolea gun. Mazee hakuna siku nishaogopa kaa hiyo siku. So I think alikuwa haraka haraka. I think alikuwa mzungu lakini maybe ni au like ilikuwa Texas alafu msali alikuwa na maybe ni Mex au Latino ni nini. Lakini ni American culture generally, so I think kwa you're... John Zimmerman fulani. Nade. Okay. Alafu nini, so msewishi hapa karibu na Brownsville. Yeah? King. Yeah? Mumas ni kwa gapi kwanza? New York kwa gapi? Niko, New York kiko, the east coast. As the side gani? Place gani? Niko one Queens. Of the five boroughs ama zi? Yeah, niko Queens. Wow. Okay. Ma Latino wamejaa huko, yeah. Yeah, the land of Mob Deep. A dash is stuck on the realness. What was that? Ma Wayahudi. Yeah, oh, okay. Wamejaa hii area. So ni place peaceful, eh? Yeah, ni place peaceful mbaya. Like huko si tuko karibu na police station, but is there kuna stuff nafanya? Tuko karibu na police station, but like our tusumbuangi. Mostly imekuanga maybe tunapiga sherehe, then it's a bit noisy. Neighbana, it's a cops. But like, when you wamekuja, wamekuwa like super like... Awako, okay. Like, rough.
Uko Astoria. Are you in Astoria, Queens? Sounds like you're in Astoria. No, Uko Forest Hills. Okay. Oh, okay. Yeah. Okay. So alafu, kuna my former roommate ndo time flani kidogo avurugane na wao cause walikuwa wamekuja wakasema kuna noise and then roommate wangu alikuwa like anauza mbona mmekuja like nani amewaambia so of course Kopa ni neighbor yupi so wakavurugana and then mimi nilikuwa nimetest nilikuwa hapo na roommate wangu but nimeogopa last roommate wangu alikuwa amelewa anyways yeah. Cops wakamshtua kwa like yeah, get the fuck in the house you know get the fuck back in the house anyways after kumshtua venye aliingia kwanza aliogopa pia mimi nikakuwa nimeshtuka nikakimbia kwa keja hiyo kopa kanitakata kaniambia ilibidi anemshtua ndo arudi ndani cause hakuna stuff like inge escalate na hakuwa nataka escalate so aka apologize kwa kukuwa rough akaniambia iza you know like he had to do that so wamekuwa okay, like super see. In my experience. Yoni raya unafaa kuinini jo, unafaa kui grab. Unai grab na ambia jo buda anja kule tumetoka jo buda. Jasi tuli. Mwambia buda. Buda relax. Mwasi. Ata umambi hivyo, anja tumetoka kajito mbuda. Nataka turudi huko. Nisi ya kutana na karao, boss. Ah, so wachana to any country. Karao, wachana na ye. Ye, karao jo. Wachana salimie Josh. Josh ni aje? Ya, po, mwaf ni aje. Minneapolis kuko aje? Yeah, Minneapolis kuko. Sawa, mvua yeah. Kiasi. So, ye pia, ukisikia tukizusha juu ya US, unakatika na sisi ni? Unashindo, ah, sejo. Wanasema aje US perfect? No. Iko perfect. Yeah. But, I mean, it's a normal society. Yeah. The worst experience we should have huko, wewe? Nisiku gani ushai sema jo afadhali Nyamira. We Josh unakaa ile gani hiyo Minnesota? Uziwe sema mimi ni kutoka Nyamira. Yeah, wewe ni mtu wapi? Nyakiana si jina ya Kikisi kwani? It sound kama ya Muyuji. Yeah, ina sound ya Muyuji. Nyakia eh. Mm. Nyakiana ni jina wapi? Si jina ya Kikisi? Wewe unanienjoy. Okay, no. Hiyo si ni jina yenyu. Hiyo ni jina. Yeah, umza hata hizo. Josh anakaa wapi Minnesota? Yeah, buda. Niko sure kuna sikuli sema afadhali arati kishinda hii ujinga. Okay, the worst I ever experienced ni after college, hiyo kutafuta kazi. I think that's the time I ever experienced it. Yeah. It took me about a year to get a job. And the rest of the, you know, the people I graduated with, they were getting jobs right out of college. Actually, before we were done. Some guys, like six guys got jobs already. Six out of 14 got jobs before we were graduating. Yeah. Alafu. I had like three interviews and and none of them went through. So sometimes it's good to be a good person. I met a lady that hooked me up with my job, so yeah. Oh, okay. Yeah. Okay. Oh, okay. Yeah. Brito, yeah. Same thing. Yeah. Hapo Minnesota nishaipata noma. Yeah, alafu lazima tu shout out mzee mwenyewe Mr. Okeno Moranga. Ni aje buda? Mambo. Umesikia vile niko naambia ase nikisifu states mwisifu juu yako buda. Kuna story. Tujenga tukianza. Tukianza jo tuko na shindwa huo Okeno ni nani jo? Live mambo. Buda njoo kuna time. Kuna time check yako ilikuwa kubwa kushinda ya YouTube. So ilikuwa gazo, time moja arusha ka kitu na shindo. Kwa niyo kena na maleri. But Buda, asante sana. Ulitujenga, yo kitu ilifanya tukafika hii level. So that's what I'm going to say. Ata nibonga shit ya states. States how that states ilifanya what we are. Najua. Yeah. Your experience ya jela jo, niko na story. So. Yeah. Kuna time nilikuwa na okay mimi ni truck driver
unajua in a day huwezi fanya more than 11 hours so lazima ukwe like uchukue a 10 hour break and then do uendelee after a 10 hour break but of course hizi mzigo zinakuwa tricky design utapata mzigo inaenda 12 hours so it doesn't make sense uchukue break ya 10 hours awesome. To drive an hour so wase wengi ulenga so over time huina accumulate ukipatwa kwa way station so mimi nimefika huko nikapata mother akaenda deep akaenopaka a month like ya records akaniambia hey, buda ni hapa hapa utoki lazima tukupige fine ya thao ama uchukue mandatory 10 hour break but nilikuwa 30 minutes out pale inapeleka mzigo so awajali so nikaapo 10 hours to drive 30 minutes after that yes. But say inabidi uite recovery wakuja wachukue mzigo then that's expensive on your side anyway hiyo ikaisha so 1.5 years later nimeenda Colorado kuna mzigo unachukuliwa kwa military base so since mimi niko jeshi niko na hiyo DD214 so it's easier for me to get in clearance But safika kwa gate sasa ile inapa na ID nini wanaangalia ikaanza kuchukua long nikaanza kwa nini kunaendaje hapa but sasa nilikuwa na best actually nilikuwa na side best yangu kuingia kwa base because you know for him ingekuwa ingekuwa noma gari ine zimekuja light nikajua shit but there is a warrant of arrest for you atakwambia nini that we don't even know but inabidi tukupeleke jela county jail ilikuwa like 5 minutes out ndo wajua ni nini okay so umse nilikuwa najaribu kumuingiza base ikabidi apige U-turn ndio aweze ingia mimi nikapelekwa jela fika huko na ni November baridi so naambia okay ati kuna kulikuwa kuna traffic offense in Wisconsin in 2019 na huko huko lipia fine au ile tao ile No, not the tao. Nili opt kuchukua 10 hours instead of the tao. But still, kuchukua 10 hours, kuna bado tu automatically wata kutumia fine kwa mail. But fine ilikuwa $25. So, ika end up mimi nili change address. So, nika miss yo barua. Yo barua, yo. Yeah. So, kuingia yuko, do nika kumbuka. So, yo time. Ati, but, unajua lazima tukubuki. Na kuna way uneza lipa hii. Ati, before uvai orange. So, nili end up all the way. Kukoa, inama, tuangalia matako, nini hizo vitu zote. Yeah, shit, Barili. Yeah. So, mini meka pale in processing inendelea tu. But sasa isi kutika point ya kuchukuliwa fingerprints. Yeah. So, nikenda kwa NAS, so unachukua na chukizo mavital, wakweke hiyo, whatever. Ati, okay, umekuja hapa kwa nini? Kwa mbemisi juu niko na chukua mzigo hapa Fort Castle, niko Colorado. Wakanambia but a warrant of arrest. Okay. Wakenda kuangalia wakapata ti okay, the only way unaweza saidika hapa unabidi ukae a minimum of 3 weeks. Oh. Kesi yako tujueneaje. Okay. Nilikuwa nimechanganyikiwa nimetulia nikasema naangalia pale wasi wanaletwa hapo ndani ni crazy but so unajua ni county jail haina ma hardcore ni watu miskimina. Ini vitu ndogo ndogo so I wasn't scared ile. So karao moja akakaa mniaje tu ulisema makosa yako ni gari nikamwambia tu mimi nimeambiwa nilikuwa na $25 but over time ili accumulate so I owe like 100 right now. Ati umechukua fingerprints hapana. Sasa hizo umechukua simu umeingiza kwa Ziploc kila kitu imekuwa mbali. Evidence bag. Ati kuna mtu anaweza kuja kukulipia hiyo so moja alafu kumbea, niko na msee hapa hivi yako 10 minutes out. Sabuyo wangu anaitwa Musa. Wakaniambia tutakupatia simu for 5 minutes umcall, akuja alipe hiyo so, alafu ndo utoke. So nikampigia akakuja after an hour, akalipa. But so the whole point is, vile ulikuwa unasema Mwaf, like there's a million good ways za kutengeneza pesa America. Like, yeah. At the same time, yote vile unasema, kitu kidogo, then ni kupenda kwako it's just kitu ulisahau or whatever it a catch up at some point yeah. Sasa unajua kwao since umeingia pale na wewe ni mtu mweusi like nilikuwa nakutana na wazungu pale ndani
not history, mm. The whole truck driving thing. Madriver yeah. wengi wakipatwa na hizi makosa walipatwa nao. Chances mm. ya kupelekwa huko mbele. Mm. Kidogo, sindio? Yeah, inakuwa kidogo. Mm. Udem ali nini? Dem ali try kukurusha ndani ni mlami ama alikuwa? Uwe li kuandikia? Mlami, alikuwa mlami. Mlami. Oh, okay, okay. Nishai patikana na violation tena, but karawa alikuwa mweusi. Na mweusi alimbea ni aje, we ni wetu, ishia. Mm. But shida inakuanga... Kuna msia mesema, kuna msia alipea na hongo. Hui wa Dallas, kuna buya alipea na hongo na kojela. Yeah, yeah. Awa tuweusi, unajua karawa at any point akona body cam. So, number one inakuanga ye kujidefend against anything. Enye, yeah. if mm. you decide, kendo kombele kufungwa lawsuit, toss, juli, nini akona body cam. So... ukikuwa mshenzi uanze kumpea hongo already hata kwa kile yake anaweza kuwa anataka kukolea but body cam ina imeharibu yeah, kila inasema. Kitu so, yeah imeharibu anyway yeah. so like inafanga na siasa nyingi na bottom line as long as rangi yako ya ngozi ni nyeusi hakuna vile watajaribu juu chini wakufikishia huko ndani kwanza ndio tuongee baadaye but kwa yeah. watu wao huku wana wako na ways za kuongea before iende mbali inakwanga yani ni hivyo tu so yeah yeah okay eh hey, damn yani yeah. kwa that was close hey yani kwa paka usha bend over hizo makende hivyo kutelea paka lazima apa ikunguru yeah alafu just states she does states bila musa baga leta hivyo bend over hapa na kuna mse mnaingia na yana cheki kwa haya they did it so that's my yes I Yeah, hey, so your place na kwa gani ni sana. Yeah, Mwafreeka. I think nita, tuko karibu kwenda Kajitombe. Mnasemaje? Mwafreeka. Yeah. Kuna hizi videos zinaenda online za like the floods in Nairobi. Where are these floods? Ah, kila pahali like what's in a kampaya? Like in the slums, it's much more painful like especially is it true that kuna I saw a video like some kids on the roof. Is that yeah. real? Yes, that's yeah. real. Yes. Yeah. Buddha, that's and real. I love that. You know, and then what are the root of Kenya? What are the root of Kenya? Niti yako bana. Yiti na ipenda. Dude, can you imagine seeing your kid up there? Ntakasirika boss. I know. Okay. Everyone, you want so to be for me, but you can't. So for me, the worst part is I was watching, was it Citizen or somebody had a helicopter shot and it was going through Nairobi. And there's this nice neighborhood. I saw a very nice neighborhood, but like it's flooded. I'm like, oh my God. Those are the same houses they're trying to those are the same houses they're trying to sell us. Yes. Runda is flooded. But if Kilimani, nilikuwa nataka kuambia like if you guys mkona investments in terms of land, I'm a property. Yeah. It's time to check it out. Eh? Video call. Yeah, video call size. Caretaker. Man, I can't imagine. You go kona tandiko na hata taku kwa Minneapolis. I'm going to go forest mill. This is government cooperating. Government cooperating all this. Like for real. What is the government? I think you remember what I was saying. What can the government do though? Wait, Josh. Ile kitu kwa nasema last week. Unaonga last week nikisema shida ya Kenya uaga. Ah, sio ujua. Kuna a part of the country ile itawa protect. Sasa tunachikijua hivyo. Ah, sio ajali. Like akina Murkomen, wao chiki ilichukua Ruto more than 48 hours, you know, before I comment. Imagine. Like, ilibidi wasawa ende Twitter, wasawa kabonga mbaya, ndio Ruto akakuwa like zile za, hey, by the way, kuna vile, kuna floods, na hafu bado pia li blame raya. Alisema, hey, kuna floods, lakini tokeni huko, kwa utaki kutoka, hey, shia, hey, aliongea mbaya. Alikuwa mbaya, nyamaji, kumbe maraya wako. I left a brangu on my right on a stemma. Vitu kirudi, hasire nye kwa nayo mwafu. This government takanyago makende unafikiria huko ni place ya 96 gun salute takanyago makende utajua eh I cannot tolerate adirata wako children are dying in front of you adirata Mwafreeka Mwafreeka I say we are desensitized eh Mwafreeka so sai governor inauliza watu waenda wapi ama ni yeye anasema atapata itadunini
The, sahi, that's a national disaster. That's, it's yeah, a national it disaster. Like, it's it's beyond human, right? Beyond, yeah. But sahi, Gava ikona mastedi, ikona hizo mastediam zote, ziko Nairobi. Where can they open them up for those people to go into? Aina roof. Natua. No, Aina roof. They do have roofs. We, mnasikia vile Ian anasema, ati Hilton hiko, mingo atakumambia Weston hiko, even closer. Weston, no hiyo. Yeah, seriously. But so, unajua, so, I think unajua mwenye mkishi country kama hizo, new come na sahau, like the same way a disaster is treated in a huko na sisi ni different. Sisi wanajuaga, whether we handle the situation ama wasi handle, they are still loved unconditionally by a certain part of the population. So they mean they don't have to do anything. You understand? Like Ruto anajua, atas pofanya chochote, this is not going to affect any of his voting base. Achiki, like kila mtu uletamvotia, atamvotia, kamre ina manini. So they don't care. So is it a mattress? It's like people who've been doing it online. Like what do I contribute? Like online when I buy mattress, wanaenda na zinini. It's civilians. A billionaire like the governor, the kaya young governor we have, haja donate even like ata gumboots, haja donate kitu yoyote. Na he's much richer than everyone else ule ametoka. Leona juzi ametokea na boat. Yes, I'm check. Like I'll say. I'm donate back and a dimples. So Mwaf. Yeah, mtu wa deep na board si sio nani peke. Sio huyo Erikomondi hapana. Hata kwa nini? Hakuenda pali. Yali alienda tu kwa nini? Alienda tu alitoa tu ile statement yake kwa stairs. Akaacha so aji sort. Check it. So hapo kwa excavator kaiko kanatoa maji ni kaukweli. Yeah. Umechukua bay defend. Ame defend leo. Amesema those are trained engineers. Yeah, I saw that. Kuna msee hapa ameandika. Go ahead. David KK ameandika hapa to floods all over East Africa. For this you can't wholeheartedly blame the Ruto or governor Madimpos. Wem say yes, David. Yes, dude, we're not blaming the government. We want them to take care of the people. Exactly. You and your just story. Exactly. Do something. Just do something. Yeah. Wem as a Nairobi for how long? Disaster management. Nobody ever thought of this. Exactly. Upgrade it. Expand it. By the way, remember, I think you could state size. David, I think was some jam na Ruto to do your statement. Just release a statement. Bonga juu ya floods. Yeah. Bonga juu ya the doctor strike. Usituambie tu juu ya housing peke yake. Exactly. Usituambie juu ya Ruto alienda ku open card ya kununua magari. By the time ako nafungua hii card ya kununua magari jana, akinunua hiyo anajua alibai Probox. Ilikuwa Probox. Kuna ndai alibai. By the time anabai hiyo ndai, wasio alikuwa na wakujua maroof nini? Wakujua maroof madhara. So hiyo desensitization. And don't forget, like Wakenya wengi sana ni wanini. So yes, you can't stop the floods, but act like you care. Yes. Act like you care. I don't know who care, but act like you care. So that's all nini. But floods, mimi nimekosa na wasome nitukana sana on Twitter because nilisema hiyo, like floods, atuwezi blame Sakaja for the floods. But we can blame him for a tree staying kwa Moi Avenue for 8 hours. Wacheki? Because Moi Avenue is very important for Nairobi. So tukate hii mti. Uki, because yeye hana privilege ya kukaa mteja. Unajua mimi nizaenda mteja. Yeah. But Sakaja anafaa kuwa reachable 24/7. Na akipigiwa mboni aje buda, kuna mti mianguka pale nini, inafaa kuwa, wacha tuikatekate, tuitoe kwa barabara, alafu, hata tusijali nani amechukua kuni, as long as tumeitoa na kumekuwa na traffic movement. Mito inatolewa in 4 seni, hours, Mwafu. Ajali. 4 hours. Immense. Yeah. Lakini, yeah. Mwafu. Hey, Mwafu. Wacha ni kumwafu. Yeah. Mwafu. Yeah. Wacha tusikiza nani? Nubian alafu Josh. Eh. Aya, Nubian. Mwafu. Wacha ni kuuliza je. Bro. Wacha ni kuuliza je. Okay.
hii nini, kuna wasee wanaitwa metrological something. Yeah, department, whatever. Yes. Yeah. Hawa wasee walikuwa wamesha, walikuwa already wanaona mvua itakaa through, si ndio? Yeah. The only thing yenye tunablemusa kaja na yeye naye ni nini? Manze, hii kitu ilikuwa imetokea. Yeah. Mm. Already walikuwa wamesha foresee, manze. Mm. Alafu umse ako do shit. After 3 days ndiye akakuja ana nini? As much as unasema yenyewe na floods hakuna kitu yenye sakaja ngedu. Ona. Mm. Cheki, ni show. Hii time yenye anakuja kusipoa ma engineer na nini? Mm. See, angefungua hata hizo ma drainage hata way before, hata kabla hii mvua ijatokea na vitu kama hiyo. Bado mimi okay. Mblame kwa sababu ya nini? Umsee, as much as yenyewe floods zinakuja zinajana nini, lakini akumake ile nini, akumake hata kuanza ile pre-planning floods, alafu na akuwe na ile plan ya post. So, umse, una shit. Wacha nipatia counter argument. Nini yako nilikuwa na issue na ayo pia. Cheki Buddha, wacha nipatia counter argument. Counter argument hii story. Ni, this is a very interesting thing. So, yo, whatever department ilitokea wakasema, El Nino inakamu, walita El Nino, sindio? Mm. Alafu, mm-hmm. Sakaja akaanza kuprepare for El Nino, sindio? But then, wakaita Benihi na kuja tuombe. So, vile Benihi alituombea, wakasema, ati, yes, kutakuwa na mvua, lakini juu ya Mungu hakutakuwa na El Nino. Na unajua nani alisema hivyo? Ruto. Endeni mtafute hiyo clip ya Ruto akisema haitakuwa ni El Nino. So tunajua saa hizi what everyone is afraid of saying ni El Nino. Because tukikubali ni El Nino, because no, you just delayed. But uliambua floods zinakam. That's why Sakaja akabaki paka boat. Unajua hiyo time tukijoke juu ya boat. Discredit Benihin. Yeah, tukabaki tumie. So wakadu hizi ujinga zote. So saa hizi tuna nini? So yes, atuwezi mblame for the disaster. What we can blame him for is for the reaction, like what should be happening, like something. Kuna hizi mafire trucks zetu zimejaa, hizi mafire trucks zimejaa na hazina maji. See, at least we wanted to suck now so maji tuki move, suck maji tuki, like let's do something. When the rain stops, let's pretend we are doing anything. I love you to interesting hizi excavators zina excavate maji, don't be surprised wanna get kickback, zinalipwa at a very ridiculous rate. But Wajinga, sisi. Why are they not dredging the current drainage system, upgrading it with new storm drains? Even I know that this is basics, Mwaf. Wana hizi manyumbahood zote, hakunanga drainage, hakuna sidewalk. What's going on? I think hapo ndio solution na fayanzie kwa sababu, na I think ni planning, I think ni a concerted effort maze. Hata wangeanza na section moja. Unajua maybe Nairobi mzima ni kubwa na ni hard kufanya. Waseme sasa tutaanza na Mukuru, ile slum inakuwa hapa South B inaitwa ngoja. Yeah. Uko Toronto andika proposal ya andikia nani anaitwa nani? Keep Murkomen, make sure tu kuna the number 7. Maybe andika 7. Murkomen atasema, hakuna kazi hapa bwana. Yeah, just make sure kuna 7. But wacha tusikie Josh. Josh uko anataka kusema? Mimi kwa sema niaje ujatoa zile zako za obvious juu ni gaba ya maombi. Oh, hii gaba yetu si. Uambie hii ndio the, is it the second plague ama the first plague? No, hiyo sasa. Yeye itakaa. Ama kitu fani ni I think mtu akiandikia first lady, ambie first lady you need to build an ark. I think we can actually build an ark. We can do it. So there you go. We need an architect. Two of each animal. Gaje Simba ilikuja na bwana yake. Sasa hiyo ndio kuna nini? But vile tumwambia si tunataka kuisha kajitombe. So any last words? Unachiki huko ni saa 9 usiku tu. Ian bana nakaa amechoka. Ian macho yako zishakuwa green. Ian boti yako kuna mafuta. I took like 3 hours. Iana kona swimming costume ya kucross. Are you worried for your life? No, I've had a long day, but niko sawa. Iana hizi ni saa hizi. Niko na better. Ngeko nenda kaka better saa 9 usiku hii. Ningeshangaa. Na ningekuwa Iana alifanya hapa that 32 lives.
Before mwishie, nilikuwa nataka comment moja before mwishie. Yeah. Kulikuwa na Hurricane Katrina, I think in 205 in New Orleans. Alafu Bush, I think alikuwa prezo yo time. Aka flying yavo over New Orleans. Akionda ni andege. So akapigwa picha kama kwa window. Alafu akiangalia kwenda chini. Mse, hiyo ilikuwa defined kama one of the lowest moment kwa hiyo administration ya Bush. Ikani kama amefail. Maze, na mse alifika. Yani alifika hapa hata akachekia wase. Na bado wasa wakasema huu mse amefail. So hiyo alafu mse yotu mazana asema juu ya gorofa na juu ya Range Rover ki. Akisema nunue magari. Alafu kuna Alex Steve, eh? Wacha nisome hii comment ya Alexis Steve Josh, alafu useme. So, Alexis Steve anasema mufanya na met, warning na forecast zinatolewa weekly, na kama ni adverse weather conditions, warning inatolewa to the government entities, ni vile wanazipuuza. Wache kusinakunga nilichekio clip ya Ruto. Ruto alisema, it's not El Nino, it's just going to be normal rains, tutatumia fertilizer. Yeah, I'll turn into a fertilizer story. Now we are here. So Josh, any last words? So by the way, you guys have to prepare for the hunger that is coming. After the floods, there's going to be a lot of food. Shilingi imekuwa ikikuwa weak, imeanza kuwa weak. Yes. Tunakapitia. Yeah. Exchange rate return again, you're right, Mwaf. The thing I wanted to say is, I think the best thing we can do is, let's support independent candidates. Yes. History now, tukaa at CG, CG Nini. I think we are better off going with independent candidates. I want to call a burden. Sio nafika huko wanaharibika kichwa bana. Shida ni saizi tuseme wewe Josh. Saizi kama kuna solution saizi wewe mwenyewe. Kama kuna solution tuishie na wewe madhare na ufanye maji disappear. Alafu 2027 usimame na hujasimama na UDA ama ODM. You're not getting that seat. Yeah. Hautapata hiyo seat. Watu watangoja flood ya 2028 wako, hey Josh ni aje sikuja tusaidie na hii maji. So ukijinganganya ati we are going to independent, no. Like Kenyans are still Kenyans. And sometimes, so yes, saizi, there's something very bad, it's happening. So we have to help out. But as you help out, we help out Rosafi ukijua, mtu amehelp you, akipatiwa a choice, kuchagua mtu andeza mhelp, ama mtu wata mhelp, atachagua mtu wata mhelp. Ryan, I don't know how that disease is going to end, but that's so sad. It's going to continue. Ryan, Doshida. Oh, yeah. That's so sad. So, asanteni. Thank you very much. Adios. Mtengetu ya kuishia kajitombe. Tulianza late kiasi, but at least me hang out na sisi mpaka saa 9. Yeah. So, asanteni sana. Yeah, so kama kawaida vile usisemaga like, subscribe, hit the notification button, tell a friend. Kimalizia. Next Friday. Ikonini. Ikonini.